Jenerali Domi, wewe ni mmoja wa makamanda wa zalendo hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hivi Umoja wa Nchi za Ulaya umewawekea vikwazo, ikiwemo wewe. Umepokeaje hii hatua ya Umoja wa Nchi za Ulaya? Asante bwana journalist. Vikwazo ambavyo vimetuwekewa kama wakuu wa wazalendo sivyo vya kutisha na vya mshangao. Vimewashangaza watu wengi kwa sababu wanajua nini tunayofanya. Kati ya makamanda au vyama ambavyo vina heshimu haki za binadamu, na waza kama tupo wa kwanza kwa kuheshimia haki za binadamu. Ila kwetu tumefurahishwa na vikwazo hivyo kwa sababu ni adui ambaye tunayepigana naye ambaye anatuwekea vikwazo hivyo. Hatupigani na Rwanda. Hatupigani na Uganda. Kuna ambao wale, yaani ule Umoja wa Ulaya umetekeleza hiyo njama ya kuigawa nchi yetu. Na kwa kuigawa wamepata ambao watatia ndani ya matendo mipango yao, ndio Rwanda na Uganda. Halafu unafurahishwa na vikwazo, wewe hauna pesa kwa benki wakizivia sasa? Asante juu bwana pasha habari. Hizo pesa ambazo wanadai kwamba niko nazo ndani ya nchi ya Ulaya, haya basi wajishikilie. Hayo manyumba ambayo niweza kujenga ndani ya nchi hizo ndani ya bara ya Ulaya, washikie hizo nyumba hizo. Nawaza mimi binafsi hata ndani ya mji huu wa Goma, na waza kuna yani manaita makopeke, kuna na ile makopeke sina hata ndani $100. Sijue kama nimekosa kuweka pesa zangu ndani ya mji wa Goma niende kuziweka Ulaya. Hiyo ni kitu ya mshangao, na inaonesha nafasi gani hao watu wanaelekea. Hausikia wasiwasi ama pengine ikakukatisha tamaa ya kupigana? Mimi hapo wamepatia nguvu zaidi. Wamenipa nguvu zaidi. Yaani nakujulisha kwamba wakati unapiga adui yako, na nakwambia hapa ambapo unapiga ndipo kuna uma. Pale ndipo utatia tena pigo la pili na la tatu. Hatupigani na Rwanda, tunapigana na hilo Umoja wa Ulaya na Umoja wa Amerika. Halafu sisi haituogopeshi kitu, na haituegeze. Na wamefanya, wametutambulisha kwa dunia mzima ya kwamba sisi tunafanya, tunapigana nao ana kwa ana. Hakusikia unastuka? Hakuna kilicho nishitula. Hakuna kinacho nishitua paske, kwa sababu ninajua vita ile ninayoipigana ni vita ya udongo wetu. Hakuna kitu kingine, na huko kwao sina kitu chochote ambacho niliweka kule. Sikulima huko mahole. Sikulima kule maharagwe au mutama au chochote ambacho kinaweza kuacha mimi naishi. Alafu kuniwekea vikwazo ya kwenda kusafiri huko Ulaya, mimi sikuwa hata na mpango wa kwenda Ulaya. Sina chochote ambacho niliweka Ulaya ili kiweze kunishitua mimi. Wanasema kwamba wapiganaji wako wamebaka watu, waliteka nyara watu, yani wanakidnapa watu na kuwatesa watu katika prison zao. Nakushukuru bwana journalist. Nawaza hayo ni wamekosa waseme nini? Kwani nimekupasha mbele tuanze ya kwamba sisi ndani ya vikundi ambavyo vinaheshimu haki za binadamu. Nawaza ushuhuda upo ndani ya miji ambayo tunaiongoza, mitaa ambayo tunaiongoza. Wanajua kama kwetu tunaheshimu sana haki za binadamu. Sasa hivi treve inaisha, umewekewa vikwazo. Je, utakuwa na zile juhudi za wakati wa mbele? Wameniweka ndio nguvu za zaidi kushinda zile ambazo nilikuwa nazo awali. Mimi ni shujaa na sipigane, kwani huo Umoja wa Mataifa labda ya kesho yake ungeniletea zawadi au medai. Habanga niletea hilo kitu. Napigana juu ya nchi yangu, sipigane juu ya Umoja wa Mataifa, sipigane juu ya mtu fulani, napigana juu ya nchi yangu.